Na hii ndio iliyojalia kwamba watu wake pamoja na kuishi kwa mchanganyiko mbalimbali hakuna aliyemtazama mwanzake kwa jicho la kumshangaa wala kumbagua. Allahu wazahu. Ni kwa sababu ya protokali zilizowekwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amweke mfalme wenu. Amin. Kwa sababu Waarabu wanasema la yastaqimu dhillu wal udu a'waju. Allahu akbar. Kivuli hakiwezi kunyoka wakati mtu umepinda. Ndio. Ndio maana kivuli chenu kimenyoka, Sheikh Rashid, kwa sababu mti wenu umenyoka. Jazakallahu khair.